tunaanza na mada inayosema kufutwa kwa mtihani wa darasa la 7 kumeathiri nini jamii? Kufutwa kwa mtihani wa darasa la 7 kumeathiri vipi jamii ya Kitanzania? Na kwa hapa takwimu tu Watanzania waliohitimu au vijana wetu waliofanya mtihani wa darasa 7 mwaka huu uliopita ni wahitimu 983,445 na waliofutiwa matokeo hao ni 9,736 waliofutiwa majibu kutokana na matokeo yao kutokana na kuonekana na kutokuwa waaminifu katika kufanya mitihani. Wengine wamechukulia pembeni kwenye karatasi, wengine majibu yanafanana na kadhalika. Kwa hiyo tukasema tuongee na Watanzania hawa vijana wetu, tuseme 9 hawa ambao wamefutiwa, maisha yao yataendelea baada ya kufutiwa au ndio basi na waendelee na elimu? Je, kuwe na penalty gani ambapo mtu anapokuta kweli anakosa ndio mwisho asiruhusiwe kurudi shule au apumzike mwaka mmoja afu arudi? Tudadavue hili swala ili hawa vijana ambao wengine wako nyumbani na wengine wana stress ya kurudia mtihani waweze kufaidika. Tusolve hili tatizo mara moja, na ili tujue ikitokea tena nani anashtakiwa, wanaosababisha au wanafunzi wanafukuzwa, walimu wa wizarani, watu wa NECTA. Tuongee tupate kujua. Kuwafutia mitihani sio ufumbuzi. Swala ni kwamba ilibidi waangalie kwamba je, wale wanafikia mahali kuchakachua yale majibu wanaanzia wapi? Chanzo ni nini? Tatizo liko wapi? Mwanafunzi sio tatizo, kwa sababu yuko mtu ambaye anayetoa majibu kumpelekea mwanafunzi. Unaona? Sasa inabidi waangalie chanzo, tatizo. Je, mwanafunzi ndiye anayetunga mtihani? Ina maana kwamba majibu yanatoka kwa yule mtu ambaye anayetunga mtihani. Unaweza kukuta kwamba majibu yanatoka wiki moja kabla ya mtihani kutoka. Tushie watu alafu mada iendelee. Tumerudi kipindi daladala, mada hewani ni kufukuzwa kwa wanafunzi wa darasa 7 wafanya mtihani. Je, ni suluhu na ina affect vipi au inaathiri vipi jamii yetu? Sasa hebu tuone runinga yetu, tumuone mwakilishi au PRO wa bodi ya mitihani ya taifa au NECTA, na tuone msimamo wake, mtazamo wake juu ya hilo sababu ile masuala ya kielimu kidogo. Afu turudi na kuongea na Tanzania. Jamii imeathirika vipi na tufanye nini kuponya na kusaidia watoto wetu ingawa tatizo ni Ukiangalia matokeo ya mwaka huu na mwaka 2011 na mwaka 2010, mwaka 2011 wanafunzi wamefaulu zaidi ukilinganisha na mwaka 2010. Angalau kama ongezeko limekuwa kama la 4.7%. Lakini changamoto au tatizo ambalo limekumbwa matokeo ya mwaka 2011 ni kwamba udanganyifu umekuwa mkubwa sana. Katika mtihani uliofanyika tulikuta aina 4 ya udanganyifu. Mfano, mwanafunzi kukutwa na majibu. Yaani anaingia kwenye chumba cha mtihani, anakutwa na karatasi ambayo ina majibu tayari. Aina nyingine ni kwamba kwenye karatasi ya majibu unakuta kwamba kwenye majibu yale ana kama miandiko 4 ya watu tofauti tofauti kwenye karatasi moja. Hao ambao walikutwa na karatasi za majibu hawataruhusiwa kurudia. Watakaorudia mtihani ni wale tu ambao majibu yao yalikuwa yanafanana. Tumeona kwamba udanganyifu ulikuwa hali ya juu. Kwa hiyo tume imeshaundwa tayari. Hivi karibuni wanaenda kufanya uchunguzi. Nafikiri alisema mwezi wa 4 watatoa majibu. Yaani tujue kabisa tatizo lilikuwa je, la wasimamizi, je, wakuu wa shule au wanafunzi. Kwa hiyo baada ya utafiti kufanyika mtapata ripoti kamili. Baraza tufuti matokeo ya wanafunzi kwa sababu tunataka. Hapana, tunalazimishwa. Kwa sababu gani? Unagundua kwamba wanafunzi majibu yao yanafanana kupitiliza kawaida. Kwa hiyo tunalazimika kufuta matokeo ya wanafunzi. Lakini hatuna upendeleo wowote. Tunatenda haki. Kuona kila mtu anapata haki yake. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona tapita chakita kwa barisha tu. Wewe yule ye wote so sit back relax kwenye idara. Tumerudi kipindi daladala, tumetoka kumuona PRO wa Baraza Mitihani ya Taifa akitupa mtazamo wake na kutupa undani wa sababu zilizosababisha watu
kuamua kufuta na hata jinsi vidanganyifu ulivyofanya. Bibi watoto usikize hatari. Alafu mimi sijamuelewa, amesema wao hawana mamlaka ya kufuta sijui No, hawapendi kufuta. Yaani kwamba hawafurahi kufuta lakini wamefuta. Inabidi. Sasa kama unapata watu wanaoingia la sekondari ambao wamedanganya, lazima adhibiwe. Lakini swali langu ni je, kufutwa mtaani hawa 107 waliokutwa na majibu ndio kwa mwisho wa maisha yao? Yaani tusiwasamee tena. Naona afadhali warudie mtihani, kwa sababu utaweza ukakuta hata yeye angepita. Lakini kama yule amekutwa na yule mtihani, lazima apate adhabu. Sawa, adhabu apewe. Lakini sasa adhabu wanaopewa hao kwa sasa hivi, kama zimeelewa vizuri, ni kwamba hawaruhusiwi kufanya mtihani wa darasa 7 tena. Kwa hiyo ingalau dunia sasa inataka watu wapate degree ili iwe ndio kama form 4 ya zamani, huyu hata la 7 hatapata, hata darasa 7 hatafuzu. Kwa hiyo anaonekana yani yeye hajasoma kabisa na maisha yake tena hataendelea na hiyo system ya elimu ya kawaida. Ni sahihi? Tumefunga majambazi. Hapo tumefunga majambazi, watazidi sasa, wataendelea. Kwa hiyo wewe bibi, ungeona wafanyweje wale watu? Mimi kwa hivyo ningeona wangerudia mtihani. Kwa maoni yangu nilikuwa naona wale waliokamatwa na karatasi wao ndo wangeitwa, lazima makaratasi hayo watapatikana wahusika waliotoa hiyo mitihani, majibu ya mitihani. Kama imeshaundwa na inafanya upelelezi, mimi naona wangesamewa kwanza, halafu iwe onyo, na kwa sababu bado wapo kwenye utafiti wasamewe. Kwa nini wasamehewe? Sababu bado vijana bado kama alivyosema bibi, wasipo wakiachwa watarudi mitaani kwa ajili ya kuendeleza uhalifu, kwa sababu hawana kazi ya kufanya. Lakini kwa kweli tamko, na tunaojiana hapa tunachangia hizi mada, iwe changamoto kwa wale ambao wapo nyuma, ambao bado wanasoma. Kwa hiyo iwe onyo na iwe mwisho kujihusisha na masuala ya kuvujisha mitihani. Hawa wanaotunga mitihani ndio wanaovujisha mitihani, kwa sababu mama yuko nyumbani, mtihani kaupataje? Ina maana chanzo kiko huko kwenye baraza la mitihani, ndio wa kwanza kuwajibishwa, na wala sio kuwafutia mitihani ya wanafunzi. Lakini naona mambo kama jamii ya Kitanzania imeichukulia madhara haya tunayaona kwamba watoto wetu inawezekana wengine maisha yao badilike milele, kwa sababu ambao wengine hawajahusika. Watu 2000 na kitu karibu 3000 ni wengi hao. Ndio hapo inabidi wizara hiyo alifanyie kazi, kwa sababu wengine watahukumiwa wakati wala sio watuhumiwa. Tunaweza tukailaumu wizara wakati wizara ikishatunga nini, baraza la mitihani ikishatunga, inakuja moja kwa moja mpaka nini, wanaleta mashuleni. Sasa ndani ya mashule yale pale, labda utakuja ukuta ndani ya walimu wakuu na wale waliopangiwa kuja kusimamia ule mtihani. Ina maana pale wanajua kabisa kuna watoto, baadhi ya watoto fulani wameshawapanga hawa wana akili, labda hawa ndio wana kipaji, hawa wana nini. Kwa vile kutoka pale wao walimu wakuu wanaongea na wazazi, kwa sababu mzazi ana uwezo labda wa kuweza kuongea na mwalimu mkuu. Kinachofanyika wakishaongea na mzazi, bwana hakikisha mwanao anafaulu. Sasa mtihani ukishafika, kati ya walimu aidha hata mwalimu mkuu akishapangiwa nenda kasimamie sehemu fulani, bali kana kwamba kuna mwalimu atakaa na wale wasimamizi wa mitihani. Mara kwa mara wasimamizi wa mitihani hao walimu wa shule ile wanakuja kutoka nje. Kwa vile utakuja ukuta ndani ya shule mtihani umeshafika, wale wenyewe wanapofika usiku wameshapanga jopo lile pale, wakawatoa watoto ndio wanaandika majibu ya mitihani. Kwa sasa madhara kwa jamii tunaumia sisi na watoto wetu, tufanyeje? Hapo mimi la msingi katika wizara nilichokuwa naona la msingi, adhabu inapotolewa itolewe kwanza kwa walimu. Lakini mimi nafikiri kwamba wizara kama wizara ijipange, kwa sababu na mfano halisi ulio hai, nilikuwa katika mkoa fulani, katika chuo fulani, asa tuliletewa majibu kutoka mkoa mwingine wa mbali sana wiki moja kabla ya mtihani, na akawa yenyewe kabisa perfect kabisa, kasoro swali moja tu. Sasa yani mwaka gani? Inatisha sana. Siwezi kusema ni mwaka gani. Unaona? Yani inatisha sana. Na yani hali ni mbaya. Hao waliofutiwa kabisa wasamehewe na wenyewe wafanye mtihani na wenzao wao mwezi wa 9. Hata kama walikutwa na majibu. Hata kama walikutwa na majibu.